I have a question. Yes. For example, wewe umesema nia yako ya this project is raising money. So for instance, labda gava ikuje iseme yone project yako the way you are working on it na wani it's a good project and the government decides to chip in ama to partner. Mimi anyone, government, NGO, Kenyan, gava kileta do tachukua. Tachukua. And that's why I'm here. Ata wasilete, waende wasaidie. Nione President William Ruto. Sitaki kuona President promises to talk to global TikTok CEO tomorrow at 11. President William Ruto. Pardons 155 youths from industrial area. Pardons! Not President William Ruto says next week Thursday he will pardon. Sijaona action kwa government. Weka mwana niambie ni correct. Hakunanga na ikifika July tarehe 3. Hii gas mnaona itakuwa 300. Hatukusema gas ban. Tulikuwa tunasema mutungi. No action. If no one correct me. So tushaona kipindi re. Si, mimi ndo chairman wa kipindi bana. Tushaona kipindi re. Imefanya for 1 year. Kipindi re. Gashago anapiga kipindi bana. Kipindi. Na wajui sisi ni watu showbiz. Tunajua kipindi. Hakuna kitu Kenya Kwanza imefanyia wa Kenya. Apart from kutoa pesa kwa mfuko yao. Tell me one. Ruto is always planning. Always 2 weeks. Next month. Ikifika next month anaulizwa hapo State House. Anasema gasi ya mtungi. We will call them out. Wacha mtoto wangu waanze kutembea. And me, my daughter, Kyla Omondi, I will not allow my daughter to walk. Ajaanza kutembea. Ati want to aseme tata. Kama unga iko more than 100 bob. I will not allow. May God help me. Mtoto wangu, hata ishi kwa Kenya yenye unga ni 240. Yenye president alitudanganya, akatuambia ta 400, na akaingia akatuambia na jenga nyumba. My daughter, will not walk. When I'm taught, I will not allow Azeri Komondi. So God help me. For my daughter, anze kuongea na kuwe conscious. Na nimwambie unga ni 240. Haitafanyika. Mutanitoa Kenya, munitupe Canada.